isha hapa itaishia wewe uwa. Uwa tu vile mliua wa uwaji. Kill uwa sana. Ueni sana, lakini one day utaondoka. Ama hawataondoka. Wataondoka tu. Kina kila mtu atahesabiwa na ile kazi ulifanya. Watu wenye mashaba ndio wananyanyasa wale hawana. Nafikiri hiyo maandamano ingine hata mimi nitakuwako. Ni alini? Ni a Tuesday? Tuesday ama kesho? Eh? Yes, hata mimi nitaenda hiyo maandamano. Sasa mkuje na tear gas, mje munipige. Eh? Nitaenda hata mimi. I can speak also as mwananchi. Nawacha pastor hapa. Utaniona huko na saburia. Sigoje tu, utaniona. Utaniona huko na saburia. You must fulfill the promise you made. Lazima upromise, ile promise ulisema. Lazima uthibitishe hiyo. If you don't do that, you are a liar. No matter who you are a liar. Take what you want. Na kama serikali ni ya wananchi, listen what we are saying. Ni sawa? Sasa nyi wabunge mkishaingia bunge watu 400, mnachukua the whole country, mnajaji vile mnataka. Na mwananchi huyu anasema hamtaki kusikiliza. Maisha ni gumu. Ni gumu kweli, ni gumu. Na mlituahidi boda boda, mkatuahidi pikipiki, mkatuahidi whatever. Hata mimi mwenyewe ninaumia. Usifikiri siumi. Ama unafikiri siumi? Niko na watu hapa ambao hawana chochote cha kukula. Hata sadaka siuja uhesabu. Nimesikia tutakuwa tunalipa. Tunalipaga tu. Hesabu uone vile zinapatikana na uangalie zile za Berene. Sababu watu hawana. Hawana, watapata wapi? Eh? Watu wa government sometimes resent kwa mwananchi. Sababu tuliwachagua sisi. Na nyinyi sasa sometimes musikilize. Don't use your power sababu mko parliament. Nilisikia alisema ti the A habit. Wabunge wale walipiga sijui ni mia ngapi. Wale walikataa ni 115. Hawa wengine wakora tu na watakuja 2027 kutuambia mkiniongeza 5 hamtakuwa mnavaa suruali ya ndani. Nitawasamehe mutembeage bila suruali ya ndani. These people can tell you anything. Hawa atakwambia kila kitu tu. Walituambia laptop ya watoto. Ama si laptop. Eh? In every 5 years wanakujaga na kitu. Sasa hii computer ya watoto, kila mtoto. Bwana asifiwe, kila mtoto. Salimene kwa mkono. Eh? Akienda Kisimbu ya Muli. Akija Mulanga, Mwadhani ya Goso. Akija Ukambani, mwe inata iwe. Nimesikia mashida zenyu za hapa. Wa mama mtakuwa mnalipa diapers zenyu mtapewa bure. Halo. Kama kuna kitu cha kuwabea ni hii serikali. Hii. Nilikuambia hii. Niliona juu ya miti. Kumbe hata si proti yangu peke yake wanataka. Kama wataongeza uchumi hata kwa suruali ya ndani. Na halo, kwani mimi siwezi kusema? Si mimi ni mtu, kwani mimi ni malaika? I will speak on my behalf. Hata mimi mwenyewe mimi naumia. Wale wakubwa wa government, timizeni vile mlisema. Tangu mlipoingia kwa hii government, everything has gone down. Wrong. Mafuta wrong, everything is wrong. Katika ile mambo mlisema 99% is nothing. Ninaongea kama mtume tu. Take me how you want. Alafu kumeingia sasa siasa ile ilikuwa wakati wa Moi. Imerudi. Sasa Gashagwa, hawa vijana wako karibu na rais. Wanaigilia Gashagwa vipi? Gashagwa is a reader. Na ako na kwao central.
Vijana wadogo wanainuka wanabia gashagwa. That is not right. No, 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 no. That is not right. Mimi sipendi mtu anataki laisi. Sipendi mfalme huwa ataki. Usi ataki mfalme. Hata Mungu hauagi mfalme. Labda auwe mtoto wake. Tangu siku ya Egypt. Hata Elijah hakuwa mfalme, aliua wale askari. Unanielewa? Hata Mungu anamwambia Joseph, chukua mtoto upeleke kule. Kuna mtu anataka kumuoa. Alipokufa yule mfalme, ndio Mungu alimwambia Joseph, rudisha mtoto yule alikuwa anataka kumuoa, amekufa. Akamwambia Musa, sasa rudi. Rudi. Yule alikuwa anataka kukuoa, amekufa. Mungu anafanya kazi hivyo. Lakini maaskari Elijah anawaua, wanakuja 50 anaua. Sasa na wewe don't attack the boss. Hawa watu wakubwa, nyinyi vijana wadogo wale mmeingia kwa siasa, naona mnaongea sana. Mnaongea sababu ya kiburi, sababu wewe ni kabila ya rais. Sasa mnatukana makamu wa rais. Me, I can't vote that. Hiyo mimi nasema kama mtume. Jooni mcheze na mimi vile mtaka kuchukua kiwaja. Sababu ni nyinyi tu mtaka kuchukua hiki kiwaja. Jooni mcheze na mimi wacharei na yule. Mimi ndio nitapatikana na nyinyi. Mimi hata nikakufa leo au revenge. Hello? Hello? Chene wache hapo muonane na Mungu wangu. Tuje mkanipeleka seli. Na hata ukinipeleka seli nitaongea kiro. Nitakufinya hizo vitu zako. Tindege. Basi tunahitaji kuombea this country. Sababu mimi nimekuwa kwa government zote. Nimekuwa ya Moi nikihubiri. Nimekuwa ya Kibaki. Nimekuwa ya Uhuru. Na nimekuwa hii sasa. Na hii ndio mimi nilikuwa nafikiria niko ndani sababu ni ya Bwana asifiwe. Nilifikiria hii ndio mimi nitapata budiki dhuru. Kumbe ndio nitablokiwa. Benini alipokuwa hapa nilikuwa nimepewa appointment na mama fulani. Sasa niliposema ati Benihini ame struggle, nilitumiwa message nikabua niko na shughuli nyingi imekuwa postponed na mimi nikamblock. Nikamblock. Yeye alikuja kwangu kwa nyumba yangu mara nne. Kwangu kwa nyumba yangu. Sawa? Wakati walikuwa na shida. Leo hii umekuwa kwa kiti ndio mtakuwa wakubwa kuliko mimi. Utapiga magoti vile vile. Unaweza kuwa mkubwa kuliko baba yako? Hata upeleke ndege, punguza hiyo juu sana. Hata upeleke ndege na baba yako hakupeleka ndege. Baba yako bado anaona ukijikojolea. Hata uje na madefu, baba bado anaona wewe ni kama mtoto. Rekodi yako ako nayo. Sasa wale wakubwa muelewe tu mmetukuta hapa. Na hii gitaa tu nikipiga. Sasa mkipata hiyo promotion. Promotion yenyu ni between 10 years. Maybe mkigrab sana 20 years ama mkuve katikati. Lakini mimi nitahubiri na niondoke nikiwa na hubiri. Hallelujah. Yangu haina, yetu haina limit. We don't go for 5 years. No. The more unampendeza Mungu, ukisubuliwa hapa na kutoa hapa na kupeleka nchi nyingine, unahubiri mpaka ukuje ukute wamekufa, urudi. Anaitwa Mungu. Halo? Nataka tuombe sababu ukisikia naongea hivyo, mimi ni mtume. Ninaona mambo mengi sana spiritually ambayo is not good. Shetani amepata nafasi Kenya. Shetani yule mkubwa amepata nafasi Kenya. Take this message. Uliza wale watu manabii
wakwambie sasa hivi tuko katikati ya mkataba wa ulimwengu mzima. Kenya imeingia kwa mkataba wa ulimwengu mzima. Mikataba yote ya shetani, zile nchi huwa zinasuguka zinafanya ushetani, Kenya imeingia among that. Na nilikuambia 5 years iliyoisha wa China niliona wakitafuta njia ya kuja kuweka madhabahu hapa hizo nchi. Na moja akaja wakanipiga picha hapa, wakaenda wa Chinese, mimi nikifiri tu ni ya kawaida. Nikashika msichana mmoja hapa akasema tulitumana, maana ile picha tuko nayo haigi, tukatuma wa China. Baadaye nikamuliza akasema hivyo ni kweli. Sasa wakaja wakapata. Nikaambia watu uombe, tuombe hizi milango saba, ni saba. Kenya, Tanzania, no, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudan, South Sudan, Ethiopia, Djibouti, Somalia, Bahari ya Hindi na airport. Nikaambia watu tufuge hizo milango. Sababu anaweza kuja na barabara, anaweza kuja na ndege, anaweza kuja na meli. Sasa watu hawakusikia. Sababu ujumbe imekuja na punda. Wanataka mtu mwenye kisugu na mwenye eloquence. Wakakataa. Sasa